Asante. Asante sana. Now with the Madam Kai, my Madam Orengo. Yeah, welcome kono juu, salamia, asante, asante. Ingen Orengo nge kayero kikmoko. Wangwana wa Ugenya mjambo. Ugenya mjambo. Ugenya umor. Jodhuru wa untie. Bwana Yesu asifiwe. Ebu mnisalimie hewani hivi nione. Asanteni sana, asanteni sana. Kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Urenga. Nataka nimshukuru rafiki yangu David Ocheng, mjumbe wenu, kwa kutukaribisha hapa. Na huyu governor wenu na viongozi wale wengine wote. Na watu wa hapa Urenga, mimi nataka niwaambie asante sana, nyinyi ni watu wangwana. Mimi nataka niwaombe msamaha siku kuja hapa kuomba kunyinyi kura. Na ndio sababu amuni kupatia nyingi. Sindio? Lakini kwa ile kidogo mulinipatia, mimi nasema asante sana. Sindio? Na tulikubaliana tukimaliza uchaguzi, tunawacha mambo ya siasa, tunapanga mambo ya maendeleo. Na ndio safari hii nimekuja hapa Urenga, hapa Ukenya, Siaya na Nyanza. Kwa sababu Kenya ni Kenya taifa moja. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa kwa mambo ya maendeleo kwa misingi ya chama ama misingi ya siasa. Leo mimi nimefika hapa kwa sababu hapa tuko na hospitali. Huyo ndugu yangu David Ocheng aliniambia hospitali ya nyumbani ni hospitali ndogo. Na pale hiyo hospitali tunaenda hata ndapaka na gavana wetu. Na ndio nikamwambia tutakupatia pesa kidogo, hata ingawaje hii function ya mambo ya health iko katika county government. Lakini vile Orengo ameelezea,